Banga is a reloaded. Kitoka WCB. Do you think he's still gonna be big? We only growth. Wachana ni growth. Richie Mavoko alitoka na sasa ndio amelamba patupu mbaza. Unajua kuna wasanii ambao hawezi simama, you know, on their own two feet. Okay. But Harmonize has proven. He's a smart guy. And if you look at Harmonize's moves even before he left, mm-hmm. announced his exit, everything Diamond was doing, he was doing. Diamond had to go to security, When the Demremo, like, he's been aping the leader. So he's learned from the leader. He's learned from the best. Okay. Become a deputy president. Hey. I learned from the legend. Unaelewa? Huni mtu ametazama ameona hii pesa naweza make kido peke yangu bila kuvunja hii 25%. You understand? Uh-huh. And he sets up his own label, he moves with his own team, and he signed his own artist. That's a businessman. So huyo anafikiria? Huni mwanabiashara. Either it's him or the people around him. I don't know him personally. But that is a guy who will stand on his own. Msikilizaji, kufikia sasa hamna msanii hata moja ambaye ametuonesha bank statement kwamba ina pesa. Lakini followers wanazo, wanao wengi, lakini kufikia sasa hata moja. Following iko. Dudu. Jalango pia nakuweka kwa hiyo list. We uko na 1. Something million followers. Mimi vita za heavy J baba staki katsa. Anyway guys, karibuni sana ndani ya Shirky.